Bana, uhali gani mpenzi ufuatiliaji wa Kibwe Online TV? Kwa kupata taarifa zetu mbalimbali, tunakuomba endelea kwa rasi kwa wakati wote kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Hapa ndo nyumbani kuhusiana na michezo na burudani. Hakika tutakuletea kila aina ya taarifa kuhusiana na michezo na burudani, kuhusiana na ulimwenguni kote ambazo zinazozidi sana kutrend. Kikubwa, gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni.